Ini ororere shihanda za ikumine mwe mani mwema tebo mamo horo mwale matu kinye ide zine wago kwenye korea William Samoei Ruto amu kirito nage kiro kire yuru ni adwa UDA oroho tuka kisapoti aria mraro gama nake tamaina wama zege poru kashu wakanyare na mokami oroho tutika kiri garone gavana kahiga gako inekare akeri rogati koima Gagi kiuga nige kiro kire iguru, nie mwenye wedu gamete haha nego korwo. Mutogori ya wafuro rida igua dole ya ore ya ore kuore u. Augitewe gato muro lele kibahegi. Na oloho newe uroka aga kenyita guoko. Toka kiuga nige kiro kire iguru demedio. Na initeru ibona akauga. Uwe. Toka agwekira. Na toko hube. Na toko ihulirie. Nego korwo. We watoru takandwa inekadu. Kiripota na sheshe ni neha hade wa bere kuka idhani ya Naruto na negu menya igakoro. Peji ya bere zine waga vetine. Jitagai kada mteti woma. Wakere Mr. Ruto. Nino hoega kari kabladu. Gakwa gakwa gago ziyoro kagago kabladu. Oroho wakere no jurie todu nyumete kuri abite mere slams dire ginya hago diku baba giripotera haha devo ko diganetie no ria daburite na nejoine akunjikia kindu muhuko kaundu sasa ningesema Ruto utacheza ki sniper penye nitaenda kukaa tuma mtu ki sniper ya mfuko inakuwa sisi maumau tukisema neno tunabadilika kwa hivyo mko na mimi vile niliambia kitendawili ati sisi hatutaki nini na hiyo maneno tukamali ile historia tunataka tu ni ya Nakuru ati kumi ya nani na kumi ya nani ni nyinyi mumesema mani mimi kwa hivyo tuko pale bas mimi sina mengi yetu ni kusema your excellency the deputy president Nimefurahia your patience. Kwa sababu saizi zote wananchi wakiongea wamekuambia mambo yako na mambo yangu ya county. Ya county yote nimeshi na nita address. Sini kweli? Sini kweli? Ya county yote mumesema ayo si ya deputy president nitaangalia maneno ya licenses, maneno ya nini na nilikuwa na kitabu nimeweka hapa. Na tutaongea maneno hayo. Sini kweli? Sasa jambo la pili ambalo nataka kusema. Your Excellency, I am very, very pleased that you are here today. Nyeri imekuwa ni kama nyumbani kwako kwa mara ya pili. Tulikuwa tunahesabu the other day. Tukaona kwamba tangu uwe deputy president, umekuja Nyeri zaidi ya mara 50. Na tunataka kuendelea kukukaribisha. Kitu cha ukweli ni hiki. Muniambie ukweli. Mtu ambaye amekuja mara 50.
na mtu ambaye amekuja mara moja, ai, dogoneke, dogoneke, onatare kwe yugidia, dogoneke, mnamkaribisha tena, na tena, aje, bas, sasa mimi nimesema, maneno hayo mengine, tunataka tufanya kitu kimoja. We want to make a special invitation to you, Your Excellency. At the end of this month, uje Nyeri, kuwe na yetu kwe kingine. Ama namna gani? Mnaonaje? Si akuje achukue hapa kuwe na earthquake. Ama mnaonaje? So we want to extend that invitation to you. Karibu mwisho wa mwezi huu uje mkurumo uwe hapa. Si namna hiyo? Na hiyo maneno iwe namna gani? Si namna hiyo? Sasa kitu kingine. We want to thank our son. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Umesikia vile amekuwa na kazi mingi. Na zaidi ya yote, sisi kama watu wa Nyeri na Madhira, tumekupatia yeye, akusaidie kazi huko. Mukizunguka, ama namna gani? Neguo? Neguo? Nemuko menyera Rigathi agietha, agethie kunyitera munene na kuria. Si museme watu wa Madhira wasikie. Ati nyinyi mtamshikilia? So we want to wish you well. Na mukami sasa. Hii maneno tuangalie tu namna hiyo. Nigetha tuthie tureketie. Hayo mangine tumesikia. Rafiki yangu wa Matinga umesikia. Na unaona. Na unaangalia. Na hii maneno ni namna hiyo. Ruto amemchagua mara tatu. Yeah? In fact ni mara nne. Kwa sababu hata wakati ya KANU huyu aliweka kura yake pale. Atafutia huyo mwingine lakini kura yake aletee hii mwanaume. Kule hadhire. Kidetikuwa. Ata huyo mwingine ni sawa lakini alipe deni huyu mwanaume amemchagua mara ngapi na yeye aweke kura mara ngapi alafu hiyo tunaambia rais wetu tunayempenda hivyo kulia dhira na kuweka hatia hakuna njia nyingine deni dawa yake ni kuli namna hatuna mengine na tunamheshimu na tunampenda si ndio agenda ile nyingine tuko nayo na ni vizuri tuseme Hapa Nyeri kuna barabara ambazo pengine kwa miezi minane hazitaisha. Hizo za barabara, hizo za nini. Ni vizuri tuseme ukweli mudhenya uke. Sasa yule walianza naye ndi atakuja kumaliza ama ni huyu alikuwa na pinga hiyo kazi. Si alikuwa na pinga wakati ule. Kwa sababu alikuwa opposition. Si nina mna hiyo. Sasa anajua hata barabara za Maumau ziko wapi. Situache yule ambaye yako hajatumalizie kazi ama namna gani watu wetu si ni namna hiyo basi naibu wa rais umesikia tumeongea hapa tukiwa watu wa Nyeri tumekuahidi na tumekuambia na tunakushukuru kwa sababu ya vile unaendelea na sisi na zaidi ya yale maneno ambayo umeyashika yale ambayo umeambiwa na hao wananchi wanafurahia hayo maneno wamekuambia na nina uhakika kwa sababu abai mokire, sawa. Haya, hayo maneno ambao wamesema, ninajua umeashika na yata form the basis of the Nyeri memorandum. Sisi hatuna mengine, tunashukuru, na pia niseme ya sa. Over 120%. Nambando, isipokuwa hiyo, sikia ni hii ya mwisho sasa kabisa. Isipokuwa hiyo. There is also port restriction. Tunachanjiwa kwa mbei ya juu na ringine kuna port restriction. We cannot access that export. But yao ni very easy kwa hivyo naibu wa rais hiyo maneno tungesema, tungeomba ukiingia. Tuangaliwe. UDA! UDA! Farmers power! Power, power! Thank you. Mama, na ukaribie pia Simon Chen kutoka Indonesia. Ukaribu. Ukaribu.
Thank you. Oh, naibu wa rais. Habari.